Na kwingineko tunaarifiwa kwamba kama njia moja ya kukomesha mauaji yanayotokana na wizi wa mifugo kwenye mpaka wa kaunti ya Pokot magharibi na Turkana, wazee kutoka jamii hizo mbili wameafikiana kuweka adhabu ya faini ya ngombe 10 ama mbuzi 100 kwa familia itakayopoteza mpendwa wao. Na faini hii inatolewa na jamii iliyohusika wala sio mtu binafsi, kama anavyotueleza Cheboit Emmanuel. Hapa ni mpakani mwa eneo bunge la Kacheliba na Loima ambazo ziko katika kaunti ya Pokot magharibi na Turkana mtawaliwa katika kijiji cha Kotaruk. Kikao kimeandaliwa kuweza kufidia familia mwanaume mmoja kutoka jamii ya Pokot aliyeuawa kwa kupigwa risasi na majirani wake kutoka jamii ya Turkana mwezi moja uliopita. Jamii hizi mbili wamekubali kwamba wale ambao wamekosea watu individually, kwa binafsi, kama ni wewe ndio umekosea mtu, wao wanawekwa, wanapewa faini ambao leo tunaenda kushuhudia. Kutokana na uhasama kati ya majirani hawa ambao umedumu miaka nyingi, viongozi wa Pokot na Turkana wameafikiana kutoza faini jamii ambayo itakuwa ya kwanza kumuua mtu kutoka jamii jirani, na zamu hii ikawa ya Waturkana kugaramika. Na hapa leo tutafanya handing over ya compensation ile tumetoa kama Loima, ili kucompensate maisha ya yule kijana alipoteza maisha kule Pokot ama hiyo familia. Wakazi wa hapa hulisha mifugo wao kwa pamoja, na baada ya mauaji hayo kutokea hapa Kotaruk, taharuki ilitanda hapa na kusababisha chuki na hofu ya kulipiza kisasi. Na wazee wamekubaliana kutoka pande zote mbili, na wamekubaliana mbuzi 100 ama wanyama wakubwa 10. Kulingana na Christopher Eregai ambaye amekuwa mshirikishi wa hafla hii, hii imekuwa sherehe ya kwanza aina yake ambapo binadamu aliyeuawa kwa risasi analipo kwa mifugo, akisema hii itakuwa suluhu ya mauaji ya kiholela. Na kama jamii ya Waturkana wamesema mambo kama haya, hii iwe ni mwanzo na mwisho ya mauaji. Mbuzi hawa pamoja na ngamia wamekabidhiwa wazee wa viongozi wa Pokot ambao wameahidi watakuza amani miongoni mwao, na wito umetolewa kwa wakazi wa maeneo ya mpakani kama Kapedo na Tiati waige mfano huu ili kukomesha uhasama. Tumekutana na tumetafuta suluhisho juu ya huyo kijana. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen, kutoka Kotaruk mpakani mwa kaunti ya Pokot magharibi na Turkana.